Vipi hali mtazamaji? Basi hivi sasa tunavyoendelea kuongea, kifo kimeweza kutangazwa, kifo kimeweza kujiri. Mtazamaji, kabla upokee mambo haya na kuomba uweze kusubscribe. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ametabiri kifo chake Francis Atwoli na mtangazaji mmoja na pia Brian Chira, ambapo wawili wameweza kupoteza maisha ya mtazamaji, na hivi sasa anayeamalie baki ni tu bwana Atwoli Francis. Je, ni kweli kwamba huenda akapoteza maisha yake? President William Arap Samoei Ruto donates 500,000 Kenyan shillings to support the burial of the departed NTV journalist Rita Tinina. President William Samoei Arap Ruto, my sincere condolences to the family, friends and colleagues of Rita Tinina, a pioneer and a trailblazer in TV journalism. Rest in peace, Rita. Ni ujumbe ambaye aliweza kutoa bwana William Samoei Arap Ruto baada ya kifo kuweza kukumba mtangazaji almaarufu almashauri zaidi wa runinga ya Citizen. Nitakuwa na kufahamisha na kuletea habari zingine ambazo zinaendelea kutrend na habari zingine ambazo